ambao umetoka namba 151, uniongoza Mwokozi. Huu wimbo umeimbwa na Joseph Henry aliyezaliwa mwaka 1834, na baada ya miaka 28 ndipo anapokuja kuimba huu wimbo. Huyu Joseph Henry alikuwa anaishi katika nchi ya Marekani, katika mji unaoitwa Boston huko Marekani. Miaka 28 1800 baadaye anakuja kuimba huu wimbo, na anapokuja kuimba huu wimbo ndipo mtu mmoja aliyekuwa anaitwa William Bethesda anakuja kusikiliza huu wimbo, anapata kuna melody moja nzuri sana, anautengenezea melody. Na wimbo huu unaimbwa, na ulipokuwa unaimbwa anasema kwamba kulikuwepo katika nyakati ngumu katika nchi ya Marekani, kulikuwepo na vita kati ya wenyewe kwa wenyewe wa Marekani. Ndipo huyu Joseph Henry alikuwa ni mwinjilisti katika kanisa moja la Baptisti. Baada ya kuimba huu wimbo, miaka 100 baadaye ukaja ukapendwa sana na ukaimbwa katika makanisa yote. Anakuja kuimba baada ya nchi kupata kimbunga, machafuko, Marekani inapigana wenyewe kwa wenyewe, na ndipo anapokuja kuimba. Na anasema anapokuja kuimba, yeye alikuwa ni mwalimu, na baada ya kuwa mwalimu akashawishika, akasema kwa nini usiache walimu? Inaonekana kwamba una kalama ya uimbaji, una kalama ya injilisti. Henry anakubali, na anapokubali anasema uniongoza Mwokozi. Hata katika nyakati za shida Mungu yuko pamoja naye. Anapokuwa katika wakati wa raha Mungu yuko pamoja naye. Sasa Mungu anakuwa na watu wote. Anapokuwa na watu wake wote katika nyakati za raha, katika nyakati za shida, Mungu siku zote huwa anatuongoza. Na anasema anauimba huu wimbo baada ya kusoma kile kitabu cha Zaburi 23. Alisoma kile kitabu cha Zaburi 23, ndipo anapokuja kutengeneza hizi beti 4. Mungu uniongoza. Tuombe. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya ibada ya leo. Watoto wako wamekuja kwa ajili ya kutafuta uso wako. Wapokee na utupokee jinsi tulivyo. Tupokee kutokana na changamoto zetu za kimaisha. Leo tumekuja kuchuma na kuchota baraka katika kisima chako kisichotindika. Mungu mtakatifu na Baba yetu mwema, sasa tuko tayari kuisikia sauti yako. Zungumza na watoto wako, zungumza na vijana, zungumza na wazee. Mwisho wa ibada ukapate kuonekana. Ndilo ombi letu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Tunashukuru kwa sababu tumepata preamble. Mwenyekiti wa Mahema, Mungu akubariki sana. Somo la leo linatoka katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, sura ya 4. Limejikita katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4, na inaanzia aya ya 8 mpaka ya 37. Unaona jinsi lilivyo fupi. Yaani ukianza kusoma katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ukija hakiko mbali sana. Kama hujui Biblia, nenda kurasa kwenye 411 hapo utaikuta hicho Wafalme wa Pili, na kurahisishia maisha yawe rahisi. Fungua Biblia yako ukurasa wa 400 kama 11, ukianzia 400 hapo utakuta wafalme hapo. Wale walio na Biblia kama hii ndogo kama yangu hii, wale walio na Biblia kubwa hii sijafungua, utatafuta mwenyewe. Kwa hiyo ukianzia sura ya 400 utakutana na kitabu cha Wafalme wa Pili ambacho kinaanzia sura ya 4 na ile aya ya 8 mpaka aya ya 37. Kwa hiyo ni aya chache sana. Ukiangalia hizo aya unaona ni kama aya 30 tu. Sasa aya 30 haziwezi kuchukua muda mwingi sana. Tunamkuta mwanamama mmoja ambaye alikuwa ni shujaa. Huyu mama hakutambulika kwa jina. Alikuwa anatambulika kulingana na kabila lake. Yaani ni kama Bundara akija hapa anasema kulikuwepo na mtu mmoja Mjita,
Hawajasema ni nani, anasema alikuwepo na mtu mmoja, kulikuwepo na mwanamume mmoja Mjita. Sijaeleweka. Kulikuwepo na mwanamume mmoja Mkuria, yaani hiyo ndio dignity ambayo ilikuwa imetambulika. Kwa hiyo anasema kulikuwepo na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana, na huyu tajiri alikuwa anaishi katika mji wa Shunemu, na huyu mwanamke ana sifa kadha wa kadha. Ndipo tunapokuja kujikita katika somo la leo. Huyu mama alikuwa ni shujaa. Kwanza alikuwa ni tajiri, anajulikana katika yale maeneo. Anapojulikana katika yale maeneo, lakini kuna kazi ilikuwa inafanyika kazi pale. Elisha mtumishi wa Mungu akiwa na mtumishi wake Gehazi walikuwa wakipita, yaani ni kama mama Mhema akiwa na mtumishi wake, wanapita wanaenda Zabara kwa ajili ya Injili. Ndio maisha yao, ndio makazi yao, wanapita kila kukicha, wanapita. Huyo mama ambaye alikuwa anaitwa Mshunami alikuwa mwanamke tajiri. Siku moja akamwambia mume wake, mume wangu, kuna mtumishi wa Mungu huwa anapita hapa, na huyu mtumishi wa Mungu anapopita hapa na kila siku anapita karibu na nyumba yetu, basi tumkarimu. Na anaposema tumkarimu, anamwita mume wake. Kwa hiyo kibaraza kinakaa. Ile baraza inapokaa, baraza la kifamilia, baba na mama wanakaa, wanasema katika nyumba yetu hii, basi tuongezee chumba chao, tuwajengee chumba, na tunapowajengea chumba basi tuwafanyie, tumwekee na meza. Tunapomwekea na meza, tumwekee na kiti. Tunapomwekea na kiti, basi tumfanyie wali, tuweke na taa. Tunapoweka na taa, hiki chumba kiwe kizuri sana, na inawezekana kilikuwa ni chumba cha gorofani. Inawezekana kilikuwa ni chumba, inawezekana kwamba gorofa ilikuwa imesha mwanga losheni labda 2. Sasa wakasema kwamba tumwekee losheni moja juu. Ndipo wanakuja kumtengenezea Elisha pamoja na Gehazi chumba kimoja, na wanachokuja kukitengeneza, wanakitengeneza katika ustadi mkubwa sana. Anapokuja kutengeneza katika ustadi mkubwa sana, wanakiwekea kiti. Katika mazingira ya saizi inakuwa ni sofa, labda ni sofa seti moja ambayo imekamilika, na wanapomwekea sofa seti imekamilika, wanawekea meza ya kioo, na wanapomwekea meza ya kioo wanaweka taa nzuri kabisa katika hicho chumba. Anasema hiki chumba kitakuwa ni maalum kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Elisha, ambaye anapita hapa kwa ajili ya kazi yake. Elisha anafanya kazi ya utume katika mji wa Shunamu. Anapofanya kazi ya utume, wamefanya kazi ya utume wako na mtumishi wake Gehazi. Siku moja, inawezekana kwamba hawajasema wamefanya kwa muda gani. Inafikia muda wanasema kwamba huyu mama amekuwa mibaraka mikubwa sana. Na anapokuwa mibaraka mikubwa sana, basi wanamwita, mama, njoo, unataka tukufanyie nini? Kama watumishi wa Mungu ambapo anasema tukuombee nini? Mama yule anasema ngoje nimwite na mume wangu. Anamwita na mume wake. Anaposema kwamba tumuombee nini, anasema nikuombee kwa bwana wangu au kwa mkuu wa majeshi wako. Anasema huyu mama kulingana na ukarimu wake anaruhusu. Na Gehazi alipo na kelele anasema kwamba mtumishi huyu mama hana mtoto. Hebu tumuombee mwaka ujao, mwaka wa mavuno, mwaka kama huu, huyu mama aweze kupata mtoto. Huyu mama anasema, hivi nyinyi watumishi wa Mungu mmeanza kuongopa? Mmeanza lini tabia ya uongo? Umri wangu huu, ukiangalia mimi ni tasa sizai, umri wangu huu, na nikiangalia mume wangu naye ameisha koma, hana uwezo wa kunipa mtoto. Mama alipokuwa mwaminifu kulingana na ukarimu wake, anasema kulingana na umri wa mume wake pamoja na yeye walikuwa hawana imani kwamba watapata mtoto, kulingana na mibaraka mikubwa aliyobarikiwa, lakini kutokana na ukarimu wao Mungu anawabariki, na anapowabariki wanapata mtoto. Somo la leo ninasema usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie nini? Usinipunguzie mwendo.
usinipunguzie mwendo. Ndipo wanapokuja kupata baraka ya mtoto, na wanapopata baraka ya mtoto, kwa sababu huyu baba alikuwa ni mkulima, alikuwa analima sana. Wakati wa mavuno, akiwa na wafanyakazi wake, watumishi wake wanalima, akiwa shambani, hiyo baraka ya mtoto nikimwangalia, inawezekana kwamba alikuwa ni mtoto wa miaka kama 2-3 hivi, na mtoto wa kiume anakuwa na shauku ya kutembea na baba yake. Baba akiwa shambani, mtoto anamfuata baba. Siku moja mtoto analia, anasema, baba, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Ina maana kichwa kinauma. Na baba anapomgusa yule mtoto, inawezekana alikuwa amechemka, na akiangalia kwamba hali ya mtoto jinsi ilivyo, baba anamwambia mtumishi wake, mchukue huyu mtoto mpeleke kwa mamaye. Wakina mama, Mungu awabariki sana. Baba anashindwa kuhimili ule mshindo wa kile kichwa kilivyokuwa kinauma, kwa sababu mtoto inawezekana kwamba mishipa ilikuwa imetuna kichwani. Mtoto analia, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu, kichwa changu. Baba anasema, mtumishi wangu, mchukue huyu mtoto mpeleke kwa mamaye. Na huyo mtumishi anamchukua mtoto, anampeleka kwa mamaye. Anapofika kwa mamaye, mama anampakata magotini. Anapompakata, ile baraka aliyokuwa amepewa na Mungu inatoweka. Mtoto anafia katika miguu ya mama. Mwamshe huyo asije akaanguka akavunja shingo. Hatuna ambulance, kwa sababu anaenda anataka kuanguka. Mwamshe. Mtoto anakuja kufia magotini mwa mama. Mtoto anapofariki akiwa kwenye magoti ya mama, mama anamchukua yule mtoto. Anapoangalia mtoto, anampeleka katika kile kitanda cha alipokuwa anaishi mtumishi wake Elisha pamoja na Gehazi. Anamchukua. Msiba umetokea katika ile familia baada ya baraka kubwa iliyokuwa imetokea. Mtoto anafariki. Anapofariki, mama anamchukua mtoto, kwa sababu mtoto inawezekana alikuwa amelegea, viungo vimelegea. Na unajua kwamba mtu anapokufa, hata mama tumekuwa ni mashahidi. Mtoto anapopata degedege, inawezekana hujawahi kushika mtoto ambaye amefariki. Anapopata degedege, viungo vinavyokuwa vimelegea, mama anamchukua. Inawezekana alikuwa anamzoa kwenye kitenge chake, anamchukua, anampeleka katika kile chumba alichokuwa amemjengea mtumishi Elisha pamoja na Gehazi. Anamfunika, anafunga mlango. Anapofunga mlango, anamwambia mume wake, niletee mtumishi mmoja. Soma fungu la 34, fungu la 24. Ndipo anasema kwamba anamwambia mume wake, niletee mtumishi mmoja. Inawezekana nyakati kama hizi angekuwa na magari mengi, lakini kipindi hicho alikuwa na punda, alikuwa anaendesha punda. Alikuwa na punda wake wengi, na kuna punda mmoja ambaye anamwaminia kwamba huyu punda ana spidi kali. Yule mtumishi wake anasema kwamba usinipunguzie mwendo hadi nitakapokuambia. Ina maana ni kama ni dereva, una madereva wengi. Anasema, mtumishi, mume wangu, niletee dereva mmoja, chukua gari moja, niendeshe, usipunguze mwendo mpaka nitakapokuambia. Inawezekana katika nyakati kama hizi, kile kifo kingetokea, mtoto amekufa miguuni pa mama. Kuna mwanamke mmoja hapo angepiga mbiu, na angepiga mbiu mpaka majirani wote wangekuja kushuhudia kwamba kuna nini. Inawezekana kuna mtoto anazimia nyumbani, mwanamke anapiga mbiu. Anapopiga mbiu watu wanakuja, lakini kwa huyu mama hakuweza kufanya hivyo. Alisema, yule aliyeniombea kwa Mungu nikapata mtoto, namfuata kwenda kumwambia. Mama anaweka mtoto kitandani. Mtoto ameshakufa, amemweka kitandani. Anapoweka kitandani, anamfunika na shuka. Anapomfunika na shuka, anafunga mlango. Anapofunga mlango, kwa sababu mume wake ameshamwandalia usafiri, na huo usafiri ulikuwa ni punda. Anapofunga mlango, anasema, niletee mtumishi wangu na punda, na huyo punda aniendeshe, asinipunguzie mwendo mpaka nitakapomwambia. Mama anapanda punda. Anapopanda punda, anamfuata Elisha. Anapomfuata Elisha, anakutana na Elisha yuko katika mlima wa Karmeli. Elisha anamtazama akiwa na mbali, anasema, yule mwanamke Mshunami anakuja. Anamwambia mtumishi wake Gehazi, nenda umsikilize huyo mama, kwa sababu tunaona mama anakuja kwa spidi. Mama anakuja, anakutana na Gehazi. Anapokutana na Gehazi, swali la kwanza